Katika siku ya leo ambayo Mungu ametupa kwako mahali hapa, ningependa tukaombe. Tutaongea neno ambalo Mungu atasema na sisi kwa ufupi, kwa sababu pia hata hapa tukikaa muda mrefu sana, kulingana na nature ya hali ya hapa, patakuwa na joto zaidi. Lakini tunamwamini Mungu, tutakuja kupata generator kwa wakati wake. Tutakuja kupata generator kwa wakati wake, na kitu ambacho nilikuwa nafikiri kama wiki 2 vitatu nimekuwa nikianza kutafiti bei za generator na generator gani, na picha ninazo hapa. Sasa inawezekana pia kuna uhitaji wa kuwa na backup power generator. Kwa hiyo kwa sababu sio nzuri sana tutakutana, alafu kinachoamua tufanyeje, tufanye katika njia gani, kwa sababu ibada ni ibada ndani. Lakini tukiamua kufanya kwa njia ya pia kupitia muziki na vifaa, ni muhimu kile ambacho tumekiwaza tukamilishe. Doni ya kimwili, kwa sababu ibada ni tendo la rohoni, lakini pia ni jambo zuri kwamba tusiwe limited na chochote, iwe ni mazingira au chochote ambacho kinaweza kuamuliwa na watu ambao ni nje na sisi. Kwa hiyo ningependa nimshukuru Mungu kwanza kwa kutukusanya sisi sote hapa, alafu tutaendelea. Mungu Baba yetu wa mbinguni, Mfalme, nakushukuru kwa ajili ya wakati huu ambao Mfalme umetukusanya watoto wako mahali hapa Bwana. Natambua Mungu ni kwa kusudi lako, ni kwa mapenzi yako ya kwamba katika siku ya leo Bwana tukutane mahali hapa Bwana. Tunakushukuru kwa ajili ya kila mmoja wetu ambaye Mungu umetukutanisha pamoja. Mfalme, ninaamini liko jambo jipya unakwenda kulitengeneza maishani mwetu. Nasi mioyo yetu, akili zetu, fahamu zetu ziko tayari Bwana kupokea kutoka kwako. Roho Mtakatifu uliye msaidizi, unayetusaidia siku kwa siku, uliye pamoja nasi, uliye ndani yetu, Mungu pamoja nasi, ninaomba utuongoze, ukatuwezeshe kuweza kutembea na kupokea kile ambacho umekikusudia siku ya leo. Roho Mtakatifu ukatutumie sote sawa na kile ambacho Mungu umekiandaa. Waseme nasi Bwana, kwa utukufu wa jina la Yesu Kristo. Amen. Kitabu cha Yoshua 24:15. Yoshua anasema, nanyi kama mkiona ni vibaya kumtumikia Bwana, chagueni hivi leo mtakayemtumikia, ya kwamba ni miungu ile ambayo baba zenu waliitumikia ng'ambo ya mto, au kwamba ni miungu ya wale wa Amori ambayo mnakaa katika nchi yao, lakini mimi na nyumba yangu tutamtumikia Bwana. Chagueni leo. Chagueni leo. Alikuwa anazungumza hapa na wazee wa Israeli na wakuu wao na waamuzi wao, maakida na kadhalika. Alikuwa anazungumza kwamba chagueni leo. Alafu yeye akasema, akatoa uchaguzi wake kabisa kwamba mimi na nyumba yangu. Yaani anawaambia chagueni, lakini haachi kwamba wao wamsikilizie kwamba bana, unajua pengine yeye hatujui, pengine hata yeye asije kawa ni miungu ile mingine au miungu hii. Yeye anatoa msimamo wake kabisa, lakini mimi na nyumba yangu tutamtumikia Bwana. Sasa hili neno la mimi na nyumba yangu tutamtumikia Bwana ni swala la uchaguzi. Ni swala la uchaguzi, na nikisema uchaguzi, hii mimi na nyumba yangu wanatakiwa wasimame katika hili ni watu gani? Ni viongozi katika familia. Mimi na nyumba yangu tutamtumikia Bwana. Sasa katika zama tunazoishi, niseme ukweli, tumekuwa na changamoto kubwa sana. Kama kiongozi ndani ya nyumba hajaamua kwamba mimi na nyumba yangu tutamtumikia Bwana, yaani itakuwa sema kutakuwa kuna namna fulani ambavyo swala la ibada katika nyumba linakuwa ni kitu tunasema cha kuungaunga na manati. Lakini anayetakiwa katika nyumba asimame na kusema mimi na nyumba yangu tutamtumikia Bwana ni kiongozi wa nyumba. Sasa nimesema jambo hili kwa sababu gani? Kwa sababu ya kwamba
tunayoyaona yote katika kanisa, katika taifa, katika ulimwengu ni matokeo hasa ya wale ambao wanapaswa kusema mimi na nyumba yangu tutamtumikia Bwana kutosema hivyo. Kwa sababu watoto au kizazi kinaandaliwa. Na kinaandaliwa kutokea wapi? Kinaandaliwa kutokea kwenye familia. Kutokea katika nyumba. Sasa tunahitaji nini? Tunahitaji hii kitu cha wale viongozi katika familia zetu wapate kuweza kusimama kwa ajili ya familia zao na kusema kwamba mimi na nyumba yangu tamtumikia Bwana. Mimi na nyumba yangu tamtumikia. Yaani mtu akija kwenye nyumba ajue kwamba nyumba hii hapa ni nyumba ya watumishi. Nyumba hii hapa ni nyumba ya ni hatari mno kuwa na kanisa ambalo ibada haianzi nyumbani. Ibada inaanzia Jumapili. Ibada inaanzia Jumapili. Sasa katika mfano si tunafanya kazi, pengine tunafanya kazi au ni wanafunzi. Ibada zinaanzia kwenye fellowship zetu, sababu kwenye fellowship huko ndo familia zetu, si ndio? Kwenye fellowship hizo ndo familia zetu. Kwa hiyo mtu akiwa ashiriki ibada kwenye fellowship sio rahisi sana katika maisha ya utumishi. Kwa maana mimi ni mtumishi, naelewa utumishi huku unakuwa huru kiasi gani. Kama haukuwa attached kwenye fellowship hasa chuo na kadhalika, ukija mtaani wakati mwingine kunakuwa unaona mambo ni mengi, ratiba ni ngumu, majukumu ni mengi. Kwa hiyo unakuta hata unakuwa ni mtu tu wa kwenda kuchungulia kanisani na kurudi wakati mwingine hivyo. Lakini kwa kadri ambavyo tunashiriki katika shughuli za fellowship hizi, ndio ile sasa kwenye kama ni kiongozi wa fellowship, hakikisha kwamba kuna namna fulani ambavyo wale ambao Mungu amekupa lile kundi unasema nini, unahudumia. Unasema mimi na nyumba yangu tutamtumikia Bwana. Mimi na wale ambao amenisababu familia ni Mungu anatupa, si ndio? Sasa nimesema mambo hayo kwa sababu gani? Kwa sababu tunataka tukaombe jambo hili moja. Na nafikiri tutaomba hili na jambo moja la mwisho, alafu tutahitimisha. Kwa sababu pia hata hapa naona kama kuna namna fulani ambavyo hali kidogo ina change. Lakini tupate kuomba kwa ajili ya viongozi katika nyumba, katika familia. Tupate kuomba kwa ajili ya viongozi na nikisema hivyo kwa sababu gani? Tunaomba hivyo wakati mwingine tunatamani wakati mwingine nyumba zao, familia zetu. Tunatamani sana familia zetu pengine ziwe katika namna ya kiutumishi, kwamba ndugu jamaa koo zetu ziwe, lakini ukitaka kuweza kusema kuweza kile kitu cha imani kiambukizwa vizuri, ni vizuri wale viongozi, aidha viongozi wazee wetu, akiamini kiongozi wa familia, yani huku akisema kuna namna fulani akihubiri, yani watu wanasikiliza kwa urahisi. Ile nafasi yake pia inafanya asikilizwe kwa urahisi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini nimesema hivyo? Kwa sababu gani? Kuna wakati mmoja, kuna andiko moja nafikiri kwenye Ayubu, alikuwa anazungumzia masikini alikuwa na hekima, alafu kwa ile hekima alionayo yule masikini mji ukakombolewa. Alafu anasema kwa sababu yule jamaa alikuwa masikini, anasema ile nini, akumbukwa. Yaani kuna namna fulani ambavyo angekuwa na nafasi fulani, kuna namna fulani bado angeendelea maana walisikiza tu ile hekima yake, alafu wakaitumia, alafu kuna namna fulani wakamsahau. Lakini anapokuwa mtu tayari kwenye nafasi, akisema jambo, yani ile kuna namna fulani ambavyo kile ambacho amekisema akitumiki kwa pale, ila kinaendelea kuaminika. Sasa tunahitaji viongozi katika mataifa, viongozi katika familia, katika familia zetu, kwa maana ya koo zetu. Kuna namna fulani Mungu apate kuweza kufanya nini? Apate kuweza kuwaokoa, ili wapate kuweza kusema mimi na nyumba yangu tamtumikia Bwana. Sababu niseme hivi, kiongozi influence yake
hata katika namna ya mwenendo, kwa vile ambavyo anaamua, kwa vile ambavyo anaishi. Ndio maana huwa ninapataga shida sana, niseme ukweli, kwamba kiongozi wa ibada asikonsile tu hata namna anavyovaa, namna anavyonyoa, namna ambavyo anaenenda, kwa sababu ya neema. Unajua kuna ile neema kwamba mimi hata nikiwa rafu kivipi, it doesn't matter, mimi niko katika neema. Lakini kila ambacho personality yako kama kiongozi ina influence. Ukisema kwamba mimi hata kama sichane nywele na kipilipili, si ndio sawa, haiathiri kwa sababu hiyo tuko katika neema, si ndio? Haiathiri. Lakini una influence watu. Kuna habari nyingine nje ya kile ambacho unachokiamini unaihubiri. Unakuta na wale ambao pengine wanakufuatilia wanaanza kufanya vile kama vile ulivyo personality. Kama ulishazoea kuvaa pengine suruali ikae kwenye kiuno, sawa, una neema, suruali ikae kwenye kiuno. Ukihubiri suruali ikae kwenye kiuno, watu kwa sababu wanakufuata, wanamwamini, wanakiamini kile ambacho Mungu anakipitisha kwako, na ile culture, muonekano wanauiga. Ndio maana nasema hivi, hata hii kupiga drums, kufanya nini, wale tuletea injili, tumeiga culture yao. Kuna namna fulani walituletea injili na utamaduni wao, kwamba miaka ya nyuma sisi walikuwa ni makofi na kadhalika, lakini Wamarekani walipokuja upentekoste, kuna namna fulani tunaiga hadi hiyo ni nature, kwamba anayekuletea kitu kizuri ukitaka hata vile vitu vyake vya kawaida tu uvifuate. Sasa nimesema kwa sababu gani? Nimesema mambo hayo. Tunahitaji hasa viongozi wa familia, viongozi wa fellowship, viongozi wa koo wapate kuweza kusema mimi na nyumba yangu tutamtumikia Bwana. Mimi na ukoo wangu tutamtumikia Bwana. Wapate kusema tu hivyo. Mimi na fellowship hii Mungu ambayo ameniweka pengine kuwa kiongozi, tutamtumikia Bwana. Sio tutatumikia shauri lingine lolote. Yeye katika, unajua kutumikia miungu. Hii neno miungu ni neno ambalo unaweza ukaufanya mziki ni miungu yako. Hiyo yani wewe mziki. Yani wewe ni fedha. Yani wewe ni pengine ni gari langu. Yani wewe ni nyumba. Yani kuna vitu mtu anakuwa nacho, anavipa utukufu vile vitu. Yani muziki muziki kwa kweli una nguvu kweli. Muziki toka leo ukawa na nguvu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Nimesema mambo haya kwa nini? Kwa sababu unaweza ukaabudu vitu vingine pasipo kujua. Tunahitaji wanaume, tunahitaji wamama, tunahitaji viongozi wa kwenye familia wapate kuweza kusema kwamba mimi na nyumba yangu tutamtumikia Bwana. Na nikisema wamama pia wanaweza kuwa kiongozi wa nyumba. Kwa nini? Inawezekana mwenzi wake pengine hayupo, yeye ndo amepewa kuwa ni kwa, anaweza kusema mimi na nyumba yangu tutamtumikia Bwana. Tutamtumikia. Ili neno kulisema ni jambo la muhimu mno. Viongozi wanapaswa kusema. Na wanawezaje kusema hivi? Tumwombe Mungu akadili na viongozi, akawatransform, akawabadilisha viongozi, ili kupitia viongozi. Kuna sehemu moja kwenye maandiko yanasema kwamba nitampiga mchungaji na kondoo watatawanyika. Nitampiga mchungaji na kondoo watatawanyika. Ndio Ibilisi huwa anafanyaga hivyo. Anaanza kwa kiongozi, akigusa kwenye kichwa kondoo anatawanyika. Hiyo ilikuwa ni mfano wa Yesu wakati anaenda msalabani. Sasa kama atampiga kiongozi na kondoo watawanyike, na si lazima tuwaombee wenye kuongoza ili waweze kufanya nini? Waweze kusimama katika nafasi zao. Mungu anapokuweka nafasi, akupa nafasi ya kuongoza, maana yake ni nini? Maana yake kwamba anataka wewe uweze kusimama kama Joshua, uweze kutoa maamuzi ya kwamba amua hivi, kwamba kama ni kuamua, mimi na nyumba yangu, mimi na watoto wangu tutatumikia Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Tuombe kwa ajili ya wenye kuongoza, hasa katika kanisa, katika familia, pia katika nyumba. Tuombe kwa ajili ya wenye kuongoza. Kiongozi akipigwa, akivunjika moyo, wanaomfuata wanavunjika moyo. Kiongozi akiwa na ujasiri, wanaomfuata wanavunjika. Kiongozi akivaa namna fulani, akivaa vibaya, wanaomwangalia, wanaomtazama wanavaa vibaya. Kiongozi akisema mimi na nyumba yangu tutamtumikia Bwana, wanaomfuata, wanaomtazama watasema kweli hapa ni kumtumikia Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Hatategemea vitu vingine vyote zaidi ya kutumikia shauri la Bwana. Kumtumikia Bwana kufanya nini? Kutumikia
Shauri la Bwana. Tuombe kwa ajili ya wenye kuongoza. Mungu wetu, Baba yetu wa mbinguni, tunakwenda kuomba kwa ajili ya jambo lingine tena. Na katika kuomba, jamani, kuomba ni kusema tu kile ambacho unataka kiwepo, unataka kitokee, simple like that. Unataka tuone nini katika maisha ya watu. Maombi yetu lazima yajikite katika maisha ya watu. Kujiombea sisi ni jambo zuri, lakini kuomba kwa ajili ya kile ambacho tunakitaka katika maisha ya watu ni jambo zuri zaidi, au ni jambo ambalo Mungu alikusudia. Mungu aliupenda ulimwengu akamtoa mwanae pekee ili kila amwaminie. Interest ya Mungu ni ulimwengu. Kwa hiyo tunapoomba kwa ajili yetu sisi, lakini pia tukiomba kwa ajili yetu sisi, iwe ni kwa ajili ya target kubwa, ni kwa ajili ya kuwafikia wengi zaidi. Tutakwenda kuomba kwa ajili ya Mungu atupe hekima. Hekima inatoka kwa Mungu. Mungu atupe hekima pia ya kuweza kufanya nini? Kufanya huduma. Anayehudumu ni Roho Mtakatifu, lakini kuna hekima ya kuweza kufanya nini? Kuweza kufanya huduma. Tukimwangalia Suleiman alipoenda mbele za Mungu, au alipoulizwa na Mungu aombe jambo lolote ambalo afanyiwe, aliomba hekima ya uongozi, hekima ya kiuongozi, management, administration. Alisema kuweza kuwaamua watu wako. Sasa kuna hekima, ukizungumzia hekima ni kwa upana wake, lakini unaweza ukawa na hekima kwenye uongozi, alafu hekima hekima ya pengine ya familia, namna ya kulea familia ukaikosa. Sasa ukimwangalia Suleiman alikuwa na hekima katika uongozi, lakini kwenye familia kidogo hakuwa vizuri, kwa sababu alikuwa na wanawake wengi sana na walimpotosha wakamwangusha. Kwa hiyo tunapozungumzia hekima katika huduma, pia kuna hekima ya namna ya sababu hekima ni uwezo kutumia kile ulichopewa, karama, kipawa, maarifa ulionayo, ili kuweza kufanya nini? Ili kuweza kuzalisha matokeo ya kimungu. Hiyo ni hekima, ule uwezo. Sasa uwezo huo haufundishwi. Kuna sehemu sasa, jamani, tuna darasa sasa, hekima ni inafundishwa. Hekima ni kuweza kuangalia Mungu Mungu anavyoamua na kuangalia zile sheria za Mungu, alafu chochote ambacho tunafanya katika standardi zake na katika maelekezo yake. That is wisdom. Kwa hiyo tukumwombe Mungu hasa, Mungu akatuongeze katika hekima. Sema mtu kwenu amepungukiwa na hekima, na aombe kwa Mungu aweze kuwapa watu wote. Na alisema ukweli, katika zama hizi watumishi wengi, kitu ambacho tumekikosa mbali na maarifa na wisdom, kujua tufanye nini wakati gani, niamue jambo gani wakati gani, katika kila kitu. Hiyo ni katika wakati wa kufundisha, nizungumze nini, niseme nini. Kuna namna fulani wisdom, maamuzi, uwezo wa kuamua. Unaweza ukawa uko gifted, unaweza ukawa umepata karama, lakini ile namna ya kuamua, namna ya kuzungumza, namna ya kuzingatia muda, kwa sababu hekima inazingatia wakati, majira. Katika vitu vyote nilivyo navyo hapa, nitumie jambo gani? Inahitaji nini? Inahitaji hekima. Kwa hiyo tuombe kwa muda huu, Mungu atupe hekima ya kuweza kuitenda kazi yake katika huduma. Najua Mungu ametupa vipawa, ametupa karama, ametupa uwezo fulani. Na nikisema huduma, jamani, kila mmoja hapa anawajibika kutenda huduma kwa nafasi yake, kwa kiwango chake. Inawezekana mwingine amepewa neema ya kusimama hapa. Mwingine amepewa neema pia akikaa na mwenzake, rafiki yake, anaweza akamfariji au akaongea naye neno ambalo kwa hiyo sio lazima kwamba kuna namna fulani kila mmoja kila anachokijua na ambacho ana uhakika nacho anaweza kukisema, alafu watu wakamuona Mungu katika hiko kidogo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tunapoomba hekima, ninapokaa na rafiki yangu, ninapokaa kazini, ninapokaa katika mazingira fulani, kuna namna fulani ambapo Mungu anataka awahudumie watu. Anawahudumia katika namna gani? Inahitaji wisdom, hekima. Bwana Yesu asifiwe. Tumwombe Mungu hekima, atupe hekima ili kwa njia ya kanisa, hekima ya Mungu iliyo ya namna nyingi ipate kujulikana, ipate kuonekana, ipate kujulikana. Ulimwengu unatakiwa utafute kwetu sisi hekima. Hakunaga hekima kuna hekima ya ulimwengu huu na kuna hekima ya Mungu. Hekima ya ulimwengu huu ni upuuzi mbele za Mungu. Ulimwengu huu na hekima yake, lakini lazima watu waitafute hekima yetu na hekima ya Mungu kupitia sisi kwetu.
Kwa hiyo lazima sisi tumuombe Mungu atupe hekima. Ile hekima ile inapoonekana kuanzia viongozi makazini, kuanzia viongozi katika nyanja mbalimbali, majirani na kadhalika, watuone kwamba sisi tuna namna ambayo tunaweza tukaachilia ushauri ambao ukawatoa hapo ulipo. Ndio nguvu ya hekima. Ni ile namna, kuna namna fulani unaweza kuongea na mtu hekima, alafu ile hekima anapoichukua, anapoisikiliza inamsaidia katika maisha yake. Na hiyo ndio namna rahisi sana. Bwana Yesu asifiwe. Mungu Baba yetu wa mbinguni, tunakushukuru kwa sababu hekima yatoka kwako. Yohana wa kwanza 3:8. Tuna kipengele cha B, nasema kwa kusudi hili mwana wa Adamu alidhihirishwa ili azivunje kazi za Ibilisi. Kazi za Ibilisi: kuchinja, kuua na kuharibu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa sisi kama watendakazi, tunaposema tunatenda kazi, kazi zetu tunazozitenda lazima zipate kuzivunja kazi za Ibilisi. Yaani tunasema sisi ni watendakazi wa Kristo. Maana kwamba kazi zile alizofanya Kristo sisi tunatakiwa tuzifanye. Kazi gani alizifanya Kristo? Alifanya kazi ya kuziharibu kazi za Ibilisi. Kazi za Ibilisi ni kazi gani? Kuchinja, kuua na kuharibu maisha ya watu. Kwa kama ni kuchinja, kuua na kuharibu, sisi kazi ambayo tunataka tuifanye ni fanya nini? Ni kazi ya kujenga, kuuisha na kuleta uzima. Kazi yote ambayo tunaifanya sisi ni kazi yenye kujenga maisha ya watu, kuelekea ule uzima, kuelekea uhai. Bwana Yesu asifiwe. Sasa nataka tukaombe jambo moja. Katika Ibilisi anatenda kazi kupitia watendakazi wake, na Mungu pia anatenda kazi kupitia watendakazi wake. Yaani katika ulimwengu wa roho huwezi kutenda kazi katika ulimwengu huu. Ukiona mahali kuna shida, kuna agent anatumika. Kuna shida ambayo inasababishwa na giza. Anayefanya mambo hayo, kuna agent. Kuna mtu ambaye ana roho ndani yake, ambayo hiyo roho ni Ibilisi. Kwa hiyo anatenda mambo pengine yenye kutaka kuharibu kazi ya Mungu. Na sisi pia the same. Kunapoona kuna sehemu kuna nini? Kuna giza. Kazi yetu kufanya nini? Kazi yetu ni kutangaza. Kwa sababu sisi tofauti na sisi ni kutangaza, kusema kila ambacho tunataka kukitokea. Tunadili vipi na giza? Tunadili vipi na matendo ya Ibilisi? Ni kutangaza kila ambacho tunataka kikitokee. Kama kuna watu wanaumwa, tunatangaza waponyaji. Kama kuna watu ambao wanasikia uoga, tunatangaza amani. Kama kuna watu ambao wanasikia kuchukiwa, tunatangaza upendo. Tunaenda opposite na kile ambacho ni cha Ibilisi. Kama kuna watu wanafikiri kwamba wao watakufa, tunatangaza uzima. Tunaenda opposite. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Sasa natamani sisi kama waamini, kama tumekutana hapa, tutaomba jambo hili ambayo tutaomba hili ni ombi la kuhitimisha. Tupate kuomba, tumwambie Mungu kwa huduma yake ikatanuke. Huduma yake ikatanuke kwa maana kwamba Mungu akakuze kazi ya huduma. Akakuze kazi ya huduma. Inawezekana ni huduma ambayo Mungu amekupa, ile kazi ikapate kukua. Kwa kadri ambavyo unajua, niseme hivi, tulikuwa tumezungumza neno la kiu. Ukiwa na kiu ya watu, ukiwa na kiu ya kuona maisha ya watu yanabadilishwa, ukiwa na kiu ya kuona watu wanakubali msamaha wa dhambi, au wanauamini, wanapokea msamaha wa dhambi, wanasamehewa, wanawekwa huru, wanajiona wako salama, unahubiri. Ukiona una kiu kuona watu wanabadilisha fikra, fundisha. Ukiona una kiu ya kuona watu wanatolewa katika uonevu wa vifungo vya Ibilisi, tangaza uponyaji, tangaza kufunguliwa. Ukiwa na kiu ya kuona watu wanatambua mawazo ya Mungu anayotuwazia, achilia unabii. Kuna namna fulani ambavyo mtu anatamani kujua kwamba hiki jambo hili Mungu analiwazaje, anawaza kitu gani. Ukiona unayo kiu, unajua kuna namna fulani kuna namna fulani unaweza ukaachilia neno la kinabii. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa hiyo tuombe kukua kwa huduma,
huduma ambazo Mungu ameziweka ndani yetu, huduma za Roho Mtakatifu zipate kukua, tupate kukua, tuombe tupate kukua. Kila kitu ni kwa maombi. Kama kila kitu ni kwa maombi, maana kwamba kila kitu we have to pray. Lazima tuombe. Kama kila kitu lazima tunakihitaji katika maisha yetu, ili kitokee lazima tuombe, tunahitaji kuomba. Kwa hiyo tuombe kwa ajili ya kukua kwa huduma, kwa pamoja na huduma ambazo Mungu ametupa pia, lakini pia katika huduma ambazo pia Mungu ameweka ndani yenu. Tumwambie Mungu apate kuzikuza, zipate kukua, zipate kuongezeka, tuweze kuwafikia wengi zaidi. Watu wapate kufikiwa zaidi na zaidi na zaidi na zaidi. Una kiu, omba. Una haja gani? Mambo hayatokei tu automatically. Mambo ya kimungu yanatokea kwa kuomba. Tusione kwamba ni anasa kumwambia Mungu, hii huduma ulionipa, naomba Mungu upate kuendelea kuikuza zaidi, upate kuwafikia watu zaidi, ili watu wapate kufanya nini? Wapate kuona nuru zaidi, ili kazi za ibilisi zizidi kuharibiwa zaidi. Kwa sababu huduma inapokuwa, maana kwamba ile namna ya kazi ya ibilisi zinaharibiwa zaidi. Bwana Yesu asifiwe. Huduma kukua sio kama mimi kujua zaidi. Huduma kukua maana kwamba watu kile ambacho wanaguswa kupitia hiko ambacho unakijua ni wengi zaidi. Labda nikiwa najua kupiga kimoja kwenye kinanda, labda mwakani au baada ya muda fulani kajua labda kii zote, huduma haijakuwa. Au pengine nilikuwa naimba hivi, lakini sasa hivi naimba hivi. Hiyo sio kukua kwa huduma. Huduma ya kukua ni ile tunaona kwamba kile ambacho ninacho, kama ninaimba fulani au kama ninapiga katika namna fulani, kuna namna fulani ambapo watu wana connect na Mungu ndiye naye wengi zaidi. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Hivi vitu ambavyo tunavirekodi hapa huwa naviachia kwenye mitandao ya kijamii. Naangalia katika wakati mwingine sio kwamba niko driven na count viewers, kwamba mbona kama viewers wachache. Siko hivyo, lakini kwa sometimes naangaliaga tu. Sio kwa sababu lakini unaona watu wamefikiwa, watu pengine watu 70, 80. Kwangu mimi naona ile kitu ambacho kina hata kama kiwa wawili, lakini na shauku yangu wengi wafikiwe zaidi, wapate kufunguliwa fikra, wawekwe huru. Kwa hiyo tuombe jambo hili, kukua kwa huduma, kuongezeka kwa huduma, alafu tutahitimisha. Kwa sababu ya changamoto ya umeme hii, na hii changamoto ya umeme tunamwamini Mungu kwamba vitendea atatupa generator, tapata generator. Hata sina wasiwasi juu ya hilo. Nilishaanza kupata kiu ya kuanza kutafuta aina ya generator ambayo itaweza capacity ya hapa. Na hili jambo linapotokea hivi ndio naanza kuona kwamba pengine ni wakati kutafuta generator ambayo itokea shida yote tunaweza tukaconnect, tukaendelea. Na anayetupa vitendea kazi ni Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo muamini Mungu kwa ajili ya vitendea kazi. Lakini tuombe kukua kwa huduma. Vitendea kazi yeye ndio ataprovide. Mungu wetu, Baba yetu wa mbinguni, kaombe kwa ajili ya injili katika mkoa wetu wa Morogoro. Tuombe kwa ajili ya mkoa wetu wa Morogoro, watu wapate mioyo ya watu ipate kuipokea injili ambayo inahubiriwa na wale ambao Mungu anawatuma. Lakini pia tuombe ongezeko la watendakazi katika mkoa huu wa Morogoro, tupate kuona watendakazi zaidi wakiongezeka miongoni mwetu, vijana tukazidi kuongezeka, kwa maana ya kwamba ule mwitikio wa watu kuweza kutenda kazi katika maisha au katika makazi ya watu, katika makusanyiko, upate kufanya nini? Upate kutokea. Maana kwamba tunatamani kuwa na watendakazi zaidi katika makusanyiko yetu, hasa vijana. Tupate kuona vijana wengi wakiinuka, sio tu katika ile eneo tu la muziki, lakini pia hata eneo la kufundisha, eneo la kuhubiri. Bwana Yesu asifiwe. Tuombe kwa ajili ya ongezeko la watendakazi, lakini pia hata kazi inaenda kufanyika katika maeneo yetu huko ipate kupokelewa, kuwe na utayari wa kuipokea kazi ya injili. Lakini pia si hivyo tu, Mungu kwa mkono wake apate kutenda ishara, ajabu na miujiza katikati ya watu wapate kuona ule uweza wa kimungu. Kwa sababu hata Yesu mwenyewe alikuwa akienda katikati ya watu, alikuwa akitumia nini? Akigusa mahitaji yao kabisa ya kimwili, kwa maana ya waliofungwa anawafungua, waliokata tamaa wanapokea ile tumaini. Alafu kwa kadiri ya ule utendaji kazi wa Mungu, ndivyo watu ambao wanaweza kufanya nini? Wanaweza kuamini kile ambacho tumewaletea, ile habari njema. Sababu habari njema lazima ithibitishwe
na uweza wa Mungu, sio uthibitishwe na maujuzi yetu au skills zetu. Napoenda kuwahubiria watu, natakuwa kazi za ibilisi ziharibike. Kazi za ibilisi zinapoharibiwa mahali pale, watu wanaacha kumwangalia ibilisi, wanamwangalia yule Mungu ambaye anafungua na kubadilisha. Mungu wetu, Baba yetu